Wai, na kwani huyu Kioko? Anipigia hata simu. Kioko anipigia hata simu. Ama anaweza kuwa alishikwa. Wacha tusikie hiyo. Alishikwa, alishikwa. Ama anaweza kuwa alishikwa. Mimi sijui kama alishikwa. Shigimado, shigimado. Aya, Karua kuje. Wewe Brian, uko wapi? Wewe Brian. Wewe Brian, uko wapi? Uko huyo. Eh Brian. Aki ya Mungu ndio huyo. Inaweza kuwa hiyo dili imeingiana. Usikie. Aki ya Mungu ndio huyo. Inaweza kuwa hiyo dili imeingia, sio? Sio. Eh sasa Karo anakuja kupea Brian ikiwa story. Kama Brian ajui sio? Haya. Brian, wacha nikuambie kitu. Gavion, vile mimi nimeona leo, hauwezi amini. Na upunguze kelele yako. Butu sikia. Brenyu, wacha nikuambie kitu. Gavion, vile mimi nimeona leo, hauwezi amini. Hauwezi amini. Brayo nashtuka. Kwa ni kumendaje mama? Usaika alafu ndo tuisikize. Kwa ni kumendaje mama? Anaita Karo mama, ana Karo aone. Haya, Karo kwa bingi. Una imagine ule Kioko? Si tulipatana na yeye leo, tiu. Butu sikia hiyo. Una imagine ule Kioko? Si tulipatana na yeye leo, tiu. Una imagine ule Kioko? Kwa sababu? Si tulipatana na yeye leo, tiu. Ika hivyo. Haya, Kioko anarudisha hiyo. Nikajaribu kumwambia ile maneno ya wangwana wachane na hiyo. Wachane na? Na hiyo. Na hiyo. Nikajaribu kumwambia ile maneno ya wangwana wachane na hiyo. Awachane na hiyo. Lakini Karo kuwafala. Acha hizo. Yani, una imagine huyo muti yu, ananiambia tinitwe 1050. Mimi nitamtolea wapi? Hapo Brayo atashangaa sana. Yani, una imagine huyo muti yu, ananiambia tinitwe 1050. Mimi nitamtolea wapi? Yo, hey, mesikika. Sikia. Yani, una imagine huyo muti yu, ananiambia tinitwe 1050. Mimi nitamtolea wapi? Hey, Brayo. Ai, kwani hajatoa? Kwani anakaanga aje? Ai. Brayo amechoma. Ai, kwani hajatoa? Kwani anakaanga aje? Ai. Hapo Karo atawa. Wewe Bruna, kwani ulikuwa unataka atoe pensia? Uko saidi ya Kioko, si ndio? Hata ulikuwa unataka kuniroiga. Kumewaka moito, moito kume. Wewe Bruna, kwani ulikuwa unataka atoe pensia? Uko saidi ya Kioko, si ndio? Hata ulikuwa unataka kuniroiga. Kuniroiga. Sio unafikiria, sio unafikiria. Yaani nasema ai mbona mbona atoa hizo pesa zote? Kioko na Brayo wameshikwa. Sivyo unafikiria, sivyo unafikiria. Yaani nasema ai mbona mbona ndo hizo pesa zote? Leo nimeamua niwaonjeshe vile behind the Karo cartoon videos inakuanga na hivyo ndo inakuanga. Niko nominated kama best TikToker of the year. Naendelea kuomba kura zenyu. Kunivotia ni very easy. Enda pale kwa SMS, andika TOY7 utume kwa 22845. Na utakuwa umenivotia kama best TikToker of the year. Ndio, si mtavote, mvote. Naombea kura zenyu. Hakimu nivotie tu, si ndio? Asanteni sana.